But all this changed. But your brothers, Nyash, Roba, go in touch so far? Well, given a chance, Zungumza, you know, inezapita weeks, months, but Zungumza ka, ata venye likuwa nafanya hii project yenye tunendelea nayo, nimezungumza na Nyash, I think, juzi, Roba pia nilimpigia, kucheck up once in a while, before music, we were brothers. Long before. Exactly. Yeah. So Saizi, would you say kwamba you're not that tight. You're just brothers. I mean, tuko kwa different seasons. Unanipata? Like tuli grow up at a certain era and a certain time kama tulikuwa tighter than before. That was we're tighter then. Unaona, so each season, of course, maze, new things, new beginnings. You meet different people. So what has made your change kwa mbasa saizi ya mko vile mlikuwa? Of course, maze, ball game ime change, maze. Sai tuko na families zetu, maze. Hey, so umeokoka, wawa aja umeoka? Mi nimeokoka, nimetangulia, but wawa wanafuata tunjia. Do you try to bring them to Jesus? They are already on their way to Jesus. You mean? Yes. Nyashinski? Yes. What do you mean he's on his way to Jesus? Has he spoken? Me only introduce. Me only. God alini use ku bring kumit klepto kumit ogopa DJs. Me only kwa na contacts za Lucas. Unaona? Me only kwanga out there. Me only kwa na tangulia kwenda kufungua njia. So me metangulia najua wananifuata. Have you had a discussion about salvation? Yes. What does Nyashinski say about salvation? Nyashinski knows because he knows of salvation because he's a preacher's son. Ni mtoto wa preacher. Yes. He knows, but what are you doing as a friend to ensure that anakuja katika miguu anafuata nyayo zako? I always stand in the gap for my brothers. I pray for them every single morning. Nikiamka, sisahau kuwaombea. Nyashinski na Roba. So mi si kazi yangu kuforce mtu kuokoka. Hiyo ni kazi ya Holy Spirit. Roho Mtakatifu ndo anaongoza mtu. Kuna signs labda kutoka kwao, especially Nyashinski. Hizo signs niliziona kitambo sana. What are the signs? Signs. Nini ambayo imekuonyesha kwa kwamba Nyashinski anakaa kuokoka? Yo ni skia. Yo ni sign. Tukizungumza ananisikiza. Yo ni sign. Ingekuwa nisikizi, ingekuwa story ingine. Yo kuambiaje kumambia kuokoka? Yo niambiaje? Of course ana acknowledge Christ as Lord. Perhaps hata ameokoka ni vejaja come public. Wow. Anaweza kuwa aliokoka jana. Remember, mi niliokoka 2014 towards the end, but I came public in 2016. A reason for the silence? I needed to work on myself, and I also needed to allow God to work on me. Juu bado nilikuwa na ma struggles flani za dunia, nilikuwa na mafegi, nilikuwa msewa mandom, matei, madem. Na hii inagrew a lot na strongholds na struggles, bondages za dunia, unaona. So saizi umezishinda? You don't smoke anymore? Ah, siyo conqueror, nilizi conquer. Madam? Nili conquer, hizo ni non-issues to me, zote, hizo ni non-issues. You no longer drink, you no longer do madams, nini? You see, this is the thing. First of all, it's not about those things. That's not life. It's about? Pop culture, unfortunately, tulikuwa naongea juu ya industry. Sindio? Yeah. Ni interesting how hizo vitu zinapromotiwa through media, unaona? Yet,
that's not what life is. Life's about fegi, pombe, na kulala lala na wase. You see life. That's why hata kwa hii track mpya na challenge wase kucheza juu, kucheza bigi. Okay. Unaona? Okay. Eh, bro. Ukona mengi ya kusema. Mengi sana ya kusema, but jiandae, kuna hiyo ngoma mpya ambayo Kolo ameifanya. Inaitwaje? Cheza bigi. Cheza bigi. Umesikia kama alikwambia ni kwamba you never know, huwezi jua maisha ya Gashinski, Roba na mtu yote yule mwingine. Mm-hmm. You can never judge someone kusema kwamba hajaokoka ama ameokoka kwa sababu you don't know their story. Ongeza volume. And their struggles. Asante. Mm-hmm. Never judge anyone. Mm-hmm. Anyway, tunaenda kwenye break.